Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People. Wenyewe utazame kwa kiasi gani Yanga walikuwa mchezo uko mikononi mwao na walikuwa na uwezo wa kushinda goli zaidi ya hizo ambazo ya hilo ambalo limepatikana. Kwa hivyo tukipata matokeo tu tunaweza kusema mechi ilikuwa ngumu. Lakini tukienda kwenye mchezo unagundua kwamba wakati mwingine ni umakini wa wachezaji au wanaosimamia mchezo kuweza kusababisha idadi ya magoli ipatikane. Kwa sababu kama wachezaji wangekuwa makini idadi isingekuwa hivi. Wanaosimamia mchezo wangesimamia kwa umakini, ina maana idadi isingekuwa hiyo. Kuna baadhi ya nafasi za magoli zimezuiwa zikawa sio nafasi, na kuna nafasi zilipatikana wachezaji wameshindwa kuzitumia. Manake kwa kauli hiyo ni kwamba Fiston Mayele alinyimwa goli kwenye mchezo wa jana. Ja, kwa mtazamo wangu mimi. Haikuwa offside. Hakuwa kazidi. Hakuwa kwenye eneo la kuotea. Kwa linesman alimuongopea mwamuzi ambaye tayari yeye alionekana ameweka kati. Mwamuzi sasa kazi yake ndio hiyo, kwa sababu yeye ameona mpira umeingia kwenye nyavu, lakini anamwangalia mwenzie, kwa sababu mwenye kazi ya kuona mtu yuko eneo la kuotea sio mwamuzi wa kati. Ni mshika kibendera peke yake. Yeye ndio kazi yake kuangalia mpira umetoka, umeingia kwenye, umevuka mstari wa goli, umeingia golini na mtu aliyeotea. Kwa hiyo kama yeye anakuambia mtu kaotea, wewe nani unakataa? Isipokuwa kama zile faulu za pale ndani. Anasema ni faulu, mwamuzi anaweza kusema yeye sio faulu, mimi nilikuwa karibu nimeona. Inawezekana. Lakini sio kwenye swala la offside. Hilo huwezi kumkatalia kwa sababu yeye peke yake ndo anatembea na mlinzi wa pili wa mwisho. I see. Lakini mechi kwa ujumla. Mechi ilikuwa nzuri. Geita mimi naona tu ratiba ndo ambayo inaonekana ikawa sio nzuri kwao. Kwanza michezo miwili tofauti mbali na nyumbani, alafu ukiwa ni mgeni kwenye ligi nadhani inakupoteza focus kidogo. Lakini kwa Yanga wachezaji wameendelea kuonesha ule quality yao, yani ile thamani na ubora. Unaona kabisa mchezaji wa Yanga ni tofauti na mchezaji wa Geita, hata anapolisivu wakienda kwenye kugombania. Unaona kabisa ni nani. Ni kwamba mwalimu wa Yanga kila wakati anadai muda, kama muda atapata na ataendelea kubaki na baadhi ya watu ambao wapo, nadhani Yanga kule kwenye nchi ya ahadi wanaweza wakaenda.